嗯 <laughs> بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لساني يفكه قولي بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يذل الله فلا هادي له وأشهد أن... وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله allahuma salli ala muhamadi wa ali muhammad twamshukuru Mungu subhanahu wa taala na twatoa salamu zetu za dhati assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ndugu ni ambao ni wapenzi au ni vipenzi za mtume salalahu lh wa wasalam na ahlibeiti zake walio watukufu tunatoa pongezi katika hizi siku za mazazi matukufu ya mwanamke ambaye ni mtukufu ambaye si mwingine ila ni bibi fatimata maasuma salamullahi alaiha tunatoa hongera kwa mtume wetu na ahlubeiti zake watukufu na tunatoa hongera kwa imamu azama ajala llahu taala farajahu sharif kwa utukufu wa hii siku ya mazazi ya huyu bibi mtukufu ambaye ni bibi masuma salamullahi alaiha bibi masuma salamullahi aleiha tukiwa tunamzungumzia tunaona tunaona na tunajua kuwa yeye ni binti waliyu llah ukhti na ndio tunaona katika ziara yake tunasema assalamu alaiki ya binta rasulillah assalamu alaiki ya binta amira almuminin assalamu aliki ya binta fatimata zahra assalamu alaiki ya binta khadijata alkubra asalamu As aleiki ya binta alhasani walhusein fatimata maasumasalamulh alha ni mwanamke ambaye katika nyumba ya mtume ana hadhi na na utukufu ambaye ambao ameupata kutokana na fadhila ambazo mwenyezugu subhanahu wataala amemfadhilishia tunaona katika kumwelezea fatimata masuma salamullahi alaiha yeye ni binti binti yake imamu wetu wa saba ambaye ni imamu musa al-Kadhim alaihi salam na ambaye tunamjua ni ni imamu ambaye alikuwa katika masumin masumin kumi na wanne wametakaswa na wakatoharishwa kutokana na wakatoharika kutokana na madhambi yote yeye ni binti yake pia kwa jina la mamake alikuwa mama yake mzazi naye ni mwanamke ambaye alikuwa ni mbora na ambaye katika uislamu pia alikuwa na fadhila nyingi na daraja za hali ya juu ambaye alikuwa anaitwa Khatun insha allah mungu atujalie kuwa yeye ni kiigizo bora chetu sisi akina mama na bihususan mabanati wetu ambaye fatimata masuma salamullahi alaiha yeye tunaona fadhila kiasi gani ambazo alikuwa nazo kiasi ambacho tunaona katika ziara yake fatimata masuma salamullahi alaiha amepata cheo chakuwa yeye atakuwa ni katika ambaye atawafanyia e, atawapa shafaa e, atawapa, atawapatia kwa baraka zake mwenyezi mungu atawapa vipenzi vyake vipenzi vyake mtume alihi wa alihi wasallam watapata shafaa yake kwa kupitia baraka za fatima tamasuma yani ni katika mwanamke ambaye tunaweza tukasema mwanamke wa pili ambaye ana yani anakuwa ana wasila ya kuwapatia ya kupata shafaa yake kwa kupitia yeye tunapata shafaa kupitia kwake mwanamke wa kwanza ambaye ndiye binti yake mtume sala llahu alaihi alihi wasalam wa ambaye ni fatima zahra seidatimisa lalamin na tumeona hadithi chungu nzima ambazo mtume amezitaja kuhusu utukufu wa fatima tuzara na daraja zake kiasi ambacho amepata mansab ya kuweza kupata yani kuwa, kuwa yeye ni shufaaa katika e, wenye kuwafanyia shafaa waumini au wat, wapenzi wake e, wapenzi wake au mashia wake e, ambao watakuwa katika siku ya kiamaye kama vile tunaona e, wao ni wasila wasila kwa kupitia sisi wao ni wasila wetu kwa kupitia kwa mwenyezungu subhanahu wataala e, tunaona fatima tamaasuma salamullahi alaiha amepata daraja ya kuwafanyia shafaa vipenzi vyake e, mtume na ahlibeiti zake alaihm salam wenye kuwa na mapenzi walau dharra walau kidogo kuwa na mapenzi za, ya beiti alaihim ssalam na ndio tunaona katika ziara yake tunasema ya fatimata ishfaili fi ljanna faina laki inda llahi shana min shani tunaona fatimata zahra akona, na hadhi ako na daraja ako na karama ambao mwenyezungu amempa ya kuweza kuwa yeye atawafanyia shafaa eh, shafa mashia, wake, mashia wake na vipenzi vyake ambao wana mapenzi ya ahlubeiti alaihim assalam tukiendelea kuangalia fadhila zingine za ahrafatima ta maasuma salamullahi aleiha tunaona ahlibeiti laihim salam kiasi gani wamemsifia wame fatimata masuma salamullahi aleha na kumsifia, kumsifia kwake sio kuwa yani wamemsifia kwa sababu yeye ana damu ya ahlubeiti alaihim salam ni kutokana na ile fatimata masuma salamullahi alaiha jitihada aliyofanya ya kuweza kujitakasa na kujikurubisha na mwenyezi mungu subhanahu wataala kiasi ambacho anapata hadhi yani katika, yani katika kizazi chake mtume anapata hadhi kubwa ama daraja kubwa katika kizazi chake mtume Ahlul alaihim alayhi masumin kumi na wanne wanam, wanamtaja na wanamtukuza na wanamwelezea na hadithi zina zinadhibiti tunaona fatima Tamasuma maasuma salamullahi alaiha kiasi gani ana an, amepata, yani amejipatia nafasi katika e, nyumba ya mtume alaihi wa alihi wasalam na katika yani nafasi ambayo ambaye ameipata kutokana na ile jitihada yake na sifa ambazo alikuwa nazo fatima Tamasuma za uchamungu kiasi ambacho tunaona leo hii fatima Tamasuma salamullahi alaiha e, baada ya kufariki kwake ile, ile markad yake ama se, ile kaburi lake ile, lile kaburi lake ambalo liko hapa kum katika mji wa kum na huu mji umetukuzwa sana kutokana na ile kupatikana yani e, kupatikana katika watu wa nyumba ya mtume kuziko sehemu kama hizi tunaona tunaona yani ile kupata na yani ile kuwa kaburi lake liko katika mji kama huu hiyo ni moja katika utukufu wa huu mji Yani, kiasi gani mwenyezungu subhanahu wataala ameufadhilisha mji wa kumu kutokana na barka za bibi fatimata masuma na tunaona pia ahlubeiti alaihim salam ambao wanamwelezea fatimata masuma wanamtukuza na kumfadhilisha na kudhibitisha kuthi, utukufu wake kwa kusema kama vile tunavyomwona imam ali ridhwa alayhi salam anasema kuhusu fatima ta maasuma salamullahi alaiha anasema imam ridhwa alayhi salam manzara fatima bium falahu ljanna manzara fatima bium falahu ljanna yani hii hadithi tukiangalia ni hadithi ambayo manba yake na asili yake ni ni katika hadithi ambazo zimetokana zimetoka kutoka kwa beiti alaihim salam ambazo ni hadithi ambazo wa, yani tunaweza tukirudi kwa upande wa e, historia wanasema nini wanasema ni katika hadithi ambazo zina e, mambo ambayo yametoka kutoka yani mustakiman kutoka katika e, kinywa kitukufu cha kizazi chake mtume alaihim salam ni katika e, hadithu dhahabia kama maneno kama hayo ameyasema imam ridha alaihisalam ni mambo ambayo haina tena wapinzani wala kupingwa manake imetoka mustakiman kutoka kwake ahlibeiti ahl -ahl alaihim salam kama vile tunavyoona eh, hadithi ambazo amez, amezitaja mtume sawa anapotukuza anapo kizazi chake anapotaja kuhusu utukufu wa fatima tuzara au utukufu waamiru lmuminin alaihi salam anaposema ana madinatu lilmu wa aliyun babuha ni wapi kuna, pinza, kuna upinzani hapo kwa vile si kitu ambacho kimetoka kikakimenukuliwa na fulani akasema nimekitoa kutoka kwa fulani fulani yani tumeifikia kutoka kwa fulani ndio imeweza kutufikia hii hadithi imetoka mustaqiman kutoka katika kinywa kitukufu cha waliullah na ambaye ni imam katika masumin na katika ahlubeiti zake mtume salallahualwalwasalam alihi alihi na ambaye ni imam ridha alaihi salam kwa hivyo hapa tunajipatia janna kwa kufanya ziara ya huyu mwanamke mtukufu ambaye amezikwa hapa kom katika mji mtukufu wa kom na kupata taufiki ya kuja kumzuru ni nema kubwa sana ambayo tuatakiwa tu, ka, tupate tujue kadari yake yani tujue tujue ni, ni, u, yani tuikadirie tujue ni, ni kiasi gani mwenyezungu ametufadhilisha kupata ile ziara au kupata yale mapenzi yake bibi fatimata masum salamullahi alaiha bila kuangalia hata karamati zake hii ni udhibitisho tu kutokana na hadithi ambazo zimepatikana au zimeelezewa za kuhusu huyu mwanamke mtukufu ambaye ni fatima tamasuma salamullahi alaiha na tunazidi kutoa hongera zetu za katika mazazi haya matukufu ya huyu eh, mwanamke mtukufu ambaye amejipatia hadhi na daraja kwa ile jitihada zake za kujiweka mbali na madhambi na kujikurubisha na mula wake wahadha salamu alaikum ورحمه الله تعالى وبركاته